ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسماء نأمل عفوك سبحانا. يا خالقنا يا رب لعبيدك أنير الدار يا خالقنا يا رب لعبيدك أنير الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك الله التواب الإله الوهاب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وصنادنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بين يدي ساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله شاكرين. أما بعد، فيا عباد الله فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله في محكم تنزيله: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. دوغزانغو نكوسيني nami nikiusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huu na ukupeni ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni usia wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni usia wa waja wa Allah wao kwa wao wakiusiana wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo na hotuba yetu ya leo tutakuwa tunazunguka kwenye istijaba lillahi wa lirrasul, kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala na kumuitika mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu, sote tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuleta katika sayari hii
na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuwekea sharia na taratibu za maisha yetu. Kama jinsi ilivyo wewe kwa uwezo Allah aliyekupa umeweza kujaliwa kununua chombo cha usafiri, ukakuta ndani ya chombo hicho kuna taratibu za kukuonyesha ili udumu na chombo hichi, hapa uweke maji, hapa uweke mafuta, hapa uweke oil. Na unaamini kabisa kuwa kwa taratibu hizi gari yangu itadumu. Na hakuna siku hata utakuwa umetokewa na nini kuwa utachukua maji uende ukajaze sehemu ya mafuta, au utachukua oil uweke sehemu ya mafuta, au uchukue mafuta uweke sehemu ya oil. Unachozingatia ni taratibu za chombo ulichokinunua kutoka kwenye maelekezo ya aliyetengeneza chombo. Sasa sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah katika kutuumba kwake ametuwekea taratibu na akataja mapungufu yetu na akataja maisha yetu na akataja kila tunalolihitaji katika maisha haya, na akatutahadharisha kwenda kinyume na hivi ndivyoweka malipo yake yatakuwa ni hapa. Na atakayekwenda kama nilivyomuelekeza katika maisha yake haya mafupi ya kidunia mpaka akaondoka, maisha yake ni hapa. Utaratibu huu ndugu zangu ndio unatulazimisha tuendelee kukumbushana umuhimu wa kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyetuletea ndani ya Qur'ani tukufu kupitia kwenye sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati al-Anfal, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إني مليؤمني استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. مويتكني الله سبحانه وتعالى نم مويتك متمواك محمد صلى الله عليه وسلم بيني أنا بقويتني كتكيالي أمباي دانياك منوحيوين. Maneno haya kabla ya kujitaja upande wa pili, watukufu wa Islam, kila Muislam aliye na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho akayasikiliza vizuri na kuyatazama, kuwa muitikeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mumuitike mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa yale aliyokuleteeni ambaye ndani yake mna uhai wenu, utapata majibu ya kuwa nje ya kumuitika si kuwa Allah, nje ya kuishi maisha ambayo Allah hayaridhi, bila shaka kuna uhai ambao sio uhai. Kuna uhai ambao unafanana na mnyama na sio uhai wa kiimani. Katika aya hii kabla kuendelea aya nyingine Allah anasema wattaqullaha ya uli albab alladhina amanu qad anzalna ilaykum dhikra, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi watu wenye akili takasifu mlioamini. Qad anzalna ilaykum dhikra, tumekuleteeni Qur'ani iwe ni desturi ya maisha yenu. Kitendo cha kuishi nje ya Qur'ani, hamna mnachotafuta ila kuishi maisha ya dhiki, hamna mnachotafuta ila kuishi maisha ya tabu, hamna mnachotafuta ila kuishi maisha ya kuhangaika na mkaondoka duniani, la ilaha illa Allah, imepotea ndani ya imani zenu. Qad anzalna ilaykum dhikra, tumekuteremshieni Qur'ani
ambayo ukitaka kufanya lolote uilize Qur'ani itakusaidia nini katika jambo lako. Allah aliposema istajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, muitikeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika yale aliyokuleteeni ndani yake mna uhai. Maana yake watukufu wa Islam, imani haiwezi kukupa uhai kama wewe utakuwa unaishi bila kutekeleza yale ambayo yanaambatana na imani yako. Al-imanu mawakara fil qalbi wa sadaka bihi jawarih, imani ni ile inayokita ndani ya nafsi ikathibitishwa na matendo. Hivi unadhani ni kitu gani kinampelekea mtu anayependa mpira akaona starehe kuvaa jezi limeandikwa runi nyuma ya mgongo wake? Awe unadhani ni nini kinachomfanya mtu akavaa picha ya Bob Marley na akatembea nayo na kifua mbele anaona raha, yeye ni mfuasi? Nini kinampelekea afanye hivi? Alafu wewe Muislamu, shiari yako wewe ni nini? Nini kinachokushinda wewe uonekane huko kifua mbele kutekeleza yale Allah anayoyataka na kuacha makatazo yake? Nini kinakushinda wewe? Unakuwa ni mfasi wa aina gani kutekeleza yale Mungu asiyotaka na huku nadai la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah? Allah akasema wakati mnamuitika Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waalamu namjue na mzingatie, anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na nafsi yake. Kwa matendo mabaya ulionayo akakutoa kwenye Uislamu akakuingiza kwenye ukafiri. Kwa matendo mazuri ulionayo ukadumu ndani ya imani ukafa katika imani. Na vile vile wanazuoni wakasema waalamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, na ujue kama Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu nafsi yake akafa ghafla. Kisha akasema waalamu anna Allah shadidul iqab, wakati natekeleza yote hayo ujue kama Mwenyezi Mungu ni mkali wa kughadhibu. Sema wataku fitnata la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa, tahadharini haya maisha yenu ya dunia mnayoishi, tahadharini na mitihani Allah ataileta katika maisha yenu. Anasema la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa, mitihani hiyo haitowasibu wanaofanya maasi peke yao. Maana yake wanaofanya maasi wakiwa katika jamii ya Kiislamu wakaonekana kisha wasikatazwe, hii fitna ya maasi itawasibu na ambao hawakufanya maasi. Tukifika hapa utukufu wa Islam, tunaona ahamiyatu da'wati ila Allah, ule umuhimu wa Muislamu kumwambia ndugu ya Muislamu muogope Mwenyezi Mungu, hilo unalofanya halifai. Muogope Mwenyezi Mungu, hilo unalofanya kesho litakuletea balaa mbele ya Allah. Hii sera ndiye sera ya serikali zote dunia nzima. Kwa mtu analifanya lisilofaa hawezi kuachwa. Kwa nini hawezi kuachwa? Kwa sababu tumo ndani ya jahazi moja. Anaitaka kutoboa atatuangamiza sote. Watukufu wa Islam, umuhimu wa kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala una faida nyingi sana. Lakini miongoni mwa faida hizo ni kupata utulivu wa nafsi yako. Jana nilikuwa nazungumza na shekhe wangu mmoja, ananiambia, kaulizwa swali, shekhe, mbona nyinyi mashekhe na maustadhi kazi yenu ni kuwalingania watu akhera tu? Jamani, hii dunia nayo tunamwachia nani? Kila mkizungumza hamtaki kuonyesha kuwa na Waislamu na sisi tunastahili kupata dunia. Tumaliza kusali subuhi leo, nikamwambia shekhe wangu, umenisaidia.
Huyo mtu aliyekuuliza anawakilisha mabilioni ya watu wanayemuunga mkono. Kweli ile swali zuri, linapendeza, linafaa. Si tunaamini katika kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia itakuja ijbaran, inataka haitaki. Tunaamini tena iman jazim, imani ya nguvu sana, kuwa Muislamu akimuitika Mungu, ukweli wa kumuitika, dunia itamfata, inataka haitaki, haina namna. Lakini kitendo cha kuacha kumuitika Mwenyezi Mungu katika hii dunia, utaishi kama mbwa koko. Hata kama watu wakutazama, watu wanaona una uwezo, wewe utaonekana kama mbwa koko, na mbwa koko atakuwa na thamani kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, lilladhina istajabu li rabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahum law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il 'adhabi yawm al-qiyamah wa bada min Allahi man lam yakunu yahtasibun. Katika sura Zumar, wale walimuitika Mola wao katika maisha ya dunia wana mema. Neno husna halina alif na lam, ni nakira, limekusanya wema wote, wema wa dunia na wema wa akhera. Ukishamuitika Mungu utapata wema wa dunia na akhera, utapata utulivu wa nafsi yako, upata utulivu wa mambo yako, utapata utulivu wa akili yako, utaishi kwa raha, utaishi hauna wahaka, utaishi hauna wasiwasi, utaishi una matumaini kuwa mimi ninaishi, kesho nikifa najua nakwenda wapi. Utaishi unajua kama mimi ninaishi kama watu wengine, fulani alikuwa alikufa na alikuwa na uwezo, fulani alikuwa alikufa alikuwa na elimu, fulani alikuwa alikufa alikuwa na cheo, utakuwa una wasiwasi. Na hiyo ni husna. Kisha Mwenyezi Mungu asema walladhina lam yastajibu lahu. Hapa ndiko kuliko majibu ya anayefikiria kuwa tupate science, tupate geography, hivi vitu vitakuja vyenyewe. Kwani sisi katika elimu hakuna mtu anaweza kutuambia chochote. Qur'an imekwisha maliza kila kitu, soma kwa jina la Mola wako. Kinachosomwa hapa kikutajwa, soma kila kitu, umekataa kusoma uchawi tu. Anasema walladhina lam yastajibu lahu. Na wale ambao wataamua kuishi maisha hawamuitiki Mungu, Allah anasema lau anna lahum ma fil ardi jami'a. Hata kama vilivyoko ardhini vyote vingelikuwa ni vyao. Yaani mfano mdogo, gari zote unazoziona express ikifika jioni zinakuletea pesa wewe. Majumba yote umepanga watu Mwanza, kodi utaletewa wewe. Mitumbu yote inayovua samaki Victoria utaletewa pesa wewe. Mungu anasema laftada ubihi min adhabi yawm al-qiyama. Watu hawa kwanza hapa wataishi kwa dhiki na tabu, na watatamani siku ya kiyama vitu vyote hivi wangevitoa ili wanusurike na adhabu, lakini haitowezekana. Faida ya dunia ni kama upewa miaka 60 au 65, unatamani utajiri uliokuwa nao ungali utoka kanusika na adhabu, lakini haiwezekani. Faida yake nini? Na sisi dini yetu sio dini ya darwish. Na dini yetu ina taratibu ambazo zimewekwa. Hakuna usinaweza kuambia dini yetu inasema mtu asiye na gari nzuri, la, asiye na nyumba nzuri, la, asiye na biashara nzuri, la. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka mina dunia. Yachukua yale Mungu aliyokupa kutafuta nyumba ya akhira. Imeanziwa akhira kabla ya dunia. Wala al-akhira khairu laka min al-ula. Akhira ni bora kuliko dunia. Mwenyezi Mungu anataka kusema utajiri ulionao kwanza ukupatishie pepo ndio upate lukmatul ishi, upate maisha yako. Elimu ulionayo kwanza ikupatishie pepo, uone kabisa kwa elimu hii mimi nitapata pepo ndio utafute maisha ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya dunia ni ya kuisha haya. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Usisahau fungu lako dogo la dunia. Ni fungu dogo. Na kama hujui ni fungu dogo, mtazame mtu mwenye uwezo akifariki, jinsi anavyotolewa ndani ya nyumba yake na nguo anazovalisha, ndio utajua kama ni fungu dogo la dunia. Si chochote. Si chochote, si lolote. Lakini kwa sababu ya hatutaki kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala, shaitani kaileta dunia katika nafsi zetu.
tukaiona dunia nzuri kuliko chochote, kufanya maasi ndio maisha yetu, kufanya Mungu asiyetaka ndio maisha yetu, dhulma ndio maisha yetu. Kwa hiyo mtu akizungumza habari za akhera anaonekana hana habari zingine huyu. Haiwezekani. Tena Allah akasema wabada min Allahi man lam yakunu yahtasibun. Yatadhihiri kwa Mwenyezi Mungu siku ya kiyama mambo ambayo watu hawakudhani kama hawakudhani kama yatakuwepo. Yatawadhihirikia mambo Waislamu siku ya kiyama ambayo hawakudhani kama yatakayokwenda kuangamiza ni hayo. Aya hii iliposhuka, masahaba radhiyallahu anhu akiwemo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu walipata taabu sana. Mwenyezi Mungu anataka kusema nini? Sisi tunasali, tunafunga, tunatoa zaka, bado Allah anasema wabada min Allahi man lam yakunu yahtasibun. Yatawadhihirikia mambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo hawakudhani kabisa kama atakwenda kuangamiza ni nini? Wanasema tuna haja ya kusimama katika dini yetu tukimuitika Mwenyezi Mungu toka tunapoamka na tunakwenda kulala. Uislamu wa reja reja haupo. Kuwa wewe unaweza kuwa Muislamu mzuri wa kusali sala tano na wewe ndio mlaji riba mzuri, hakuna. Kuwa wewe unaweza kuwa Muislamu mzuri wa kusali tano tano vizuri lakini wewe huyo tena ndio una kimada, hakuna. Haya ni mambo ambayo unadhani wewe kuwa haya na matatizo. Bwana mimi nafunga, dhambi yangu ni ndogo sana shaka. Tena Sheikh, dhambi yangu ni ndogo sana. Kama na bibi mmoja tu. Lakini mke wangu namtimizia na sina matatizo. Hili ni dharau ndio litakwenda kudhihiri mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa wewe hukuwa Muislamu, ulikuwa unaishi Uislamu wa reja reja. Na hiyo ni moja katika sababu ambazo shetani alimwambia Mwenyezi Mungu, nitawapendezeshea Waislamu maisha ya dunia, nitawasimamia mbele, nyuma, kulia, kushoto, mpaka watabadilisha yale unayotaka wewe, waishi wanavyotaka wao. Watukufu wa Islam, haya maisha tulionayo sote tunajua ni ya kupita, lakini kujua ya kupita si tatizo. Ni kama mwambie mtu utakufa, yeye anajua atakufa, kila mtu anajua atakufa, lakini kufa si tatizo. Tatizo unakufa namna gani, unakufa na nini, unakufa umefanya nini? Kufa ni kufa tu, lakini unakufa na nini? Kufa kwako kuwe kama mbuzi, akishakufa basi haiwezekani. Kwa lazima muitike Mwenyezi Mungu utekeleze yale ambayo kwako nikieleleza kuwa wewe una imani. Ndiye akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya wahsin kama ahsana Allahu ilayka. Usisahau fungu lako dogo la dunia. Nafanya vizuri kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekufanyia vizuri. Maisha uliyokuwa nayo miaka 10 iliyopita sio ya leo, umebadilika. Kuna kitu Allah amekuneemesha, lazima umshukuru. Umri uliyokuwa nao miaka 10 iliyopita sio umri ulionao sasa hivi. Hiyo ni neema kama hauijui. Kuna watu walifika umri huo wakafa, wewe uko hai. Lazima ufike ili ulete ndani ya akili kuwa kuna neema ambayo Allah amekuneemesha. Anasema wahsin kama ahsana Allahu ilayka. Fanya vizuri kama Mungu alivyofanyia vizuri. Na katika maisha ya Muislamu kufanya vizuri ni kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal 'asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim. Wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikri al-hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'ati fa ati'uhu wa yanhaakum 'an ma'hakum ma'siyati fa la ta'suh. وارجو لي ولكم عند الله مثواه وسألوه واستغفروه عني وعنكم وعن جميع المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والعمل بطاعته تنزل البركات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى واقتفى آثاره إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله
فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشى قلوبهم بذكر الله وبما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم الفاسقون. Tukufu Islam, nikimalizia hutuba yangu, aya hii imeteremka mwaka wa saba kwa itifaki ya wanazuoni wa tafsiri. Waislamu wakiwa ndani ya Uislamu wana miaka saba, aya hii imeshuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalaumu, anawauliza alam yani, kweli haijafika? Muda wote toka mmeslimu mna miaka saba ndani ya Uislamu haijafika? Lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, wale waliyesema sisi ni waumini, haujafika muda miaka saba wakasema kuwa tumuogope Mwenyezi Mungu, yale tunayaambiwa tubadilike? Haijafika kweli? Wama nazala min alhaqi, na ali ya kuteremka haki ndani ya Qur'ani, imeshawaambieni Qur'ani ni maneno ya Allah, mmeambiwa halali na haram, miaka saba hamjawa na msimamo wa Uislamu kweli? Wala yakunu kalladhina utul kitabu min qabli fatala alayhim alamad. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, tahadhari Waislamu wasiji wakawa kama Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo waliyepewa kitabu kapita muda hawakupata maneno mengine. Fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum, wakapitiwa na muda nafsi zao zikaingiwa kutu, zikawa ni nafsi mbaya. Wakathiru minhumul fasiqun, wengi ni mafasiki. Ibn Abbas anasema aya hii imeteremka Waislamu wana miaka saba, Mwenyezi Mungu anawalaumu, hawajaonyesha msimamo, bado Waislamu wanasali wanazini, bado Waislamu wanasali wanakunywa pombe, bado Waislamu wanasali wanafitna wako wao, bado Waislamu wanasali wanafanya hili na lile. Miaka saba haitoshi Muhammad, watu wako wameshakuwa sawa sawa? Subhanallah. Ukifika hapo unapata tabu. Mimi na miaka 49. Ukitoa miaka ya utoto, miaka 30 mzima. Ukiniuliza nimefanya nini, sina. Katika Uislamu sina. Wewe una miaka 50, utaenda kusema nini? Una miaka 60, utamwambia Mungu nini? Kipi ambacho katika Uislamu umeshafanya, ukisomesha mbele ya Mwenyezi Mungu utasema nini? Aya hii wote walikuwa wameinama hivi. Naam, Rasulullah, Mungu anasemaje? Anasema hatujaonyesha kama sisi ni Waislamu. Ndio. Miaka yote saba hii Mungu analaumu, kwa nini mko hivyo? Kwa nini bado mtu anachelewa sala ya jamaa? Kwa nini bado mke wake hajafikia pahala kavaa hijabu ya sawa sawa? Miaka saba yote imetosha, ni mingi. Mimi na yote miaka mingapi katika Uislamu? Bado unafikira kuwa haya maisha ninayoishi ni mazuri tu? Shehe, sitaishiji bila kuwa riba. Shehe, itakuwaje bana? Mimi nataka nioe lakini mke wangu hataki. Mimi naishi na hawara, mke wangu anamjua, lakini nitafanyaje shehe? Miaka 30, 35 mpaka 40 ndani ya Uislamu. Subhanallah. Ndugu zangu, tutakwenda kusema nini? Utamwambia Mungu nini? Kama mtu kaacha kuiba kwenye mzani, kaacha mwezi wa Ramadhani, leo mzani kautengeneza anaiba tena. Miaka zaidi ya 40 mtu ndani ya Uislamu. Sisi tunakwenda kusema nini kwa Mungu? Wenzetu kama walilaumiwa wana miaka saba, sisi tunakwenda kumwambia Mungu nini? Na bado sisi tumezaliwa ndani ya Uislamu. Mimi wana kuambia shekhe, baba yangu Muislamu, babu yangu Muislamu. Unaniona bwana? Lakini sina matatizo. Na bibi moja tu na mke mmoja. Bas. Haiwezekani. Hakuna Uislamu hivyo. Hakuna Uislamu hivyo. Hakuna. Mambo ya kupeana matumaini ya uongo, hayo hayapo. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Hiyo ni athara alhayata dunia. Ukaipenda sana maisha ya dunia, ukajiona lazima na uwe up to date. Ukimwona mtu ana gari lazima uibe mpaka upate gari. Ukimwona nyumba nzuri lazima udhulumu mpaka upate nyumba nzuri. Athara alhayata dunia. Hiyo ni athara alhayata dunia. Athara alhayata dunia inakuziwia istijabu lillahi wa lirasuli. Lazima ikuziwie usimuitike Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Lakini hii dunia utaifanya nini? Dunia fani ya inakwisha tu hii. Pata utakachopata, utaenda wapi? Utakuwa nani? Utakula kilo ngapi? Utavaa nguo ngapi? Utaishi nyumba ngapi? Amma man khafa maqama rabbihi wa nahana nafsa 'anil hawa. Atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Allah, akaziwa nafsi yake na matamanio. Ni matamanio ya dunia tu. Hakuna kitu kingine. Matamanio ya dunia ndio yanatufanya tusimwitike Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anaambia nafsi yake mimi sijui nitafanyaje. Lakini shetani anakuja kukuambia hiyo dhambi ndogo sana. Hiyo dhambi gani bana? Kuna watu wana madhambi bana. Dhambi gani hiyo bana? Wewe endelea tu. Amma man khafa maqama rabbihi wa nahana nafsa 'anil hawa fa innal jannata hil ma'wa. Atakisimamishwa mbele ya Allah, unahofia kusimamishwa mbele ya Allah. Mtume sallam akasema pembeni, uambiwe matendo yako, uonyeshe uliokuwa unafanya. Lazima uiziwe nafsi yako na matamanio ya dunia. Ndugu zangu, hii dunia si yetu, tutamalizana bure tu, si yetu. Na sisi hatuwezi kuiga makafiri. Sisi tuna utaratibu, tuna maisha yetu Mungu ametuwekea. Hatuwezi kushika makafiri. Tunahalalisha halali na kuharamisha haram. Ndiye maisha ya Muislamu, hakuna zaidi ya hivyo. Na kama sisi tunafanya na sisi haram, na usio Waislamu wafanya haram, tofauti sisi na wao ni kitu gani? Nini sasa? Fani sana ndugu zangu, moyo wetu umekwisha. Ngalizie hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi al-Qudsi. Mtume anasema law kana li ibn adam wadi min dhahab. Law kana li ibn adam wadi ya min dhahab. Latamanna an yakuna lahu wadiyan. Law kama mwanadamu angepewa bonde la dhahabu, anachimba anakwenda kuuza anakotaka. Yeye mwenyewe anachimba anauza anakotaka. Angefika pahala akasema, haya machimbo ya hapa Mwanza hapana. Ningepata machimbo mengine ya Tanzanite. Ningepata kama kule Arusha machimbo mengine kama haya. Ndio mwanadamu alivyoumbwa. Mwenye gari mbili atadhulumu kwa kutaka awe na gari nne kwa sababu fulani ana gari nne. Mwenye nyumba mbili anaona hapana, Biblia kuwa na nyumba mtaa mzima haiwezekani, lazima ni dhulumu. Ndio mwanadamu. Usipoiziwa nafsi namna hiyo, utakwenda mbele ya Allah ukiwa ni kafiri. Anasema wewe matamanio ya dunia hayaishi, kila unachopata. Watu mnaandika barua tendo kwa bosi, mara tuongeze mshahara. Ulikuwa mpata 100,000 unaongeza na nusu. Ukikaa siku nne unaona 100,000 zingelikuwa 200,000 hapa. Zingejaribu kuweka mambo vizuri. Ulikuwa na 100,000 umeongezwa na nusu, zingelikuwa 200,000. Ukipata 5, mwenye 5 yuko na wazo zingelikuwa 7. Mwenye 7 naweza, hii ingelikuwa ni milioni, hii ingelisaidia. Wakati unawaza hilo na umri unakusha unakwenda kuingia kaburini. Hayo ndio maisha ya dunia. Sio ya kuendekeza, muogope Mwenyezi Mungu. Kisha akasema wala yamla ufahu bin adam illa turab. Wala mdomo wa mwanadamu na tumbo lake huwa havishibi sokwa udongo. Allahumma fulana idha sidna ila nasaru ilayhi. Mungu atusamehe tukienda kukwenda wenzetu. Mdomo wa mwanadamu na tumbo lake havishibi isipokuwa udongo. Wayatubu Allah la man tab. Mungu anamsamehe mtakaye. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Hii dunia si yetu. Hicho ulichokipata ridhika nacho hicho. Uislamu ukatazi kutafuta. Tafuta katika misingi ambayo Mungu atakuridhia. Unatafuta mali ambazo utabaki nazo, unakufa wanabaki wanarithi watoto, unakwenda kuungua bure bure tu. Itakusaidia nini? Na nani ana fahari katika hii dunia alikuwa mzuri kama Yusufu? Mpaka wewe ujioni huwezi kubadilika, ni nani? Wewe ni nani huwezi kubadilika? Wewe ni nani utakuwa unaambiwa kila hutuba huwezi kuacha zina, huwezi kuacha ulevi, huwezi kuacha dhuluma? Wewe ni nani huwezi kuacha dhuluma? Wewe ni nani? Wewe ni nani kwani? Wewe ni kitu gani? Wewe ni nini kwani? Mpaka huwezi kubadilika, kwa nini huwezi kubadilika? Una haja ya kukosa kubadilika. Lazima ubadilike. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimin. Mungu tutoe ya Rabbi, tukirudi utuchome. Watu wako motoni wanalia. Fa in udna fa inna zalimin, tukirudi kufanya maasi basi hiyo si ni madhalimu. Mungu asema ikhsau fiha wala tukallimun. Kaeni kimya, msinisemeze. Nyie mlipewa muda, mpewa muda wa kurejea kwa Allah, lakini mliona ni michezo. Wala takumu aksamtu malakum min zawal. Si nyie mliapa kwa mtondoka duniani mkao mnatengeneza miradi ya dunia, akhira hampataki. Mnashughulika na mambo ya dunia, wengine sio kwa Islamu wakifanya mambo yao, na nyinyi mnaingia mnafanya umomo. Nala kumizawali. Tena sema wasakantum fi masakinil ladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihi wa darabna lakum al-amthal. Tena mkaishi katika miji na majumba ya watu waliodhulumu nafsi zao, tukawaadhibu, mkaona. Mkaona wanavyokufa watu na nyinyi mnaona. Lakini nyinyi hamtakubadilika. Wadharabana lakum al-amthal. Mungu asema tunakupigieni mifano, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Waumini ni wenye akili, msio kama makafiri. Wasallu ala rabbikum al-karim. Faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala
الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل على محمد والآل محمد كما صليت على إبراهيم والآل إبراهيم وبارك على محمد والآل محمد كما باركت على إبراهيم والآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارضى الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا في مصر وانصر أخواننا في الصومالية وانصره في اليمن ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد والآل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة رشك ومداد كلماتك فسبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أطفيت على الحسن العبقى فالورد تضوع وعتنقى حسن يا رب لنا الخلق طهره فلا يحوي نزقا.